Si jambo la kutilia shaka kwamba Kenya ni mojawapo ya nchi mahiri ulimwenguni. Talanta zetu zimesifika tangu jadi. Wanariadha kama Kipchoge Keino, Henry Rono na Rudisha, ambaye ni babake Rudisha tunayemfahamu sasa hivi, walijitosa kwenye ulingo enzi za kale. Na mavuno waliotuletea nchini bado hayajasahaulika. Eliud Kipchoge, gwiji wa mbio za masafa marefu, yani marathon, amejitawaza kuwa mwanadamu wa kwanza kukimbia mbio hizo kwa chini ya saa 2. Kulingana naye Eliud, upeo wa mwanadamu ni mpana, bora tu insi yuyo huyo kujiwekea maazimio. Wanakandanda wetu McDonald Mariga, Musa Otieno, Mike Okoff, Victor Mugubi, Divock Origi, Arnold Origi, Dennis Oliech, ambaye kwa wakati mmoja alitangazwa kuwa 10 bora ya wale vijana chipukizi katika uwanja wa kandanda, wametupa taswira ya kutamanika. Kama mkufunzi mwenye tajiriba kama Jose Mourinho angeweza kumsajili McDonald Mariga katika klabu ya Inter Milan, wakati huo akiwa amepewa jina la sifa The New Vieira. Mkufunzi wa Tottenham naye akahama naye Victor Mugubi toka Southampton hadi Tottenham. Kama Divock Origi, kwa kukinai kuchezea Harambee Stars, alichukuliwa kwa kasi na nchi ya Ubelgiji. Basi kwa nini hatujipigi msasa na kukubali kwamba Mungu ametutunuku rasilimali si haba? Nchi ya Afrika Kusini ni nchi ya kutajwa na kutajika. Lakini bado walimtuma mhandisi ama walimtumia mhandisi Mkenya kustawisha trafiki katika miji yao mikuu. Nchi ya Amerika ilimtambua mwana wa msomi wa Kenya Barack Senior na kumtangaza kuwa rais wa kwanza mweusi, Barack Hussein Obama. Na hapo mama wa taifa la Amerika akawa Mwafrika mweusi kama mpingo. Hii ni ishara tosha kwamba Kenya ni chimbuko la talanta. Lakini kwa nini sisi wenyewe hatuwezi kujikimu? Kwa nini feri zetu zidondoshe magari kama pakacha iliyovuja? Kwa nini itugharimu siku 13 kuona na kutoa miili ya Wakenya kutoka kwenye bahari? Kwa nini? Kwa nini timu zetu hazipiti mkondo wa kwanza katika mapishano yoyote? Kwa nini hatuwezi kuandaa vidumbwedumbwe vya kimataifa hapa nchini Kenya? La kushangaza ni kwamba tungalikuwa na mapishano ya wizi wa kura, Kenya tungalikuwa nambari moja. Tungalikuwa na mapishano ya kuwa na matajiri wa ghafla, Kenya tungalikuwa nambari wani. Wenzangu wa Kenya, tuchukue mtazamo wa Eliud Kipchoge, ambaye amesema na kurudia kuwa no human is limited. Tuache ubadhirifu, tuache ufisadi, tuache ukabila, tuache unafiki, ili tujenge Kenya iliyopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mimi wenu mwana kindakindaki wa ziwa kuu Otieno. Aya.